Mimi nataka vile vile muelewe ya kwamba vile tunasonga mbele ni kuhakikisha ya kwamba kila kiongozi, kila mmoja wetu tujue ya kwamba pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi. Na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya. So hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Waje tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka. Sindio? Ama mnasemaje watu wa Ngong? Ya? Ile kitu mimi nataka niwaulize ndugu zetu wa Kenya. Tusikubali inchi yetu iharibike ama tulete fujo ama mambo ya vita ama mambo ya ambayo itaharibu amani ya taifa letu la Kenya. Sisi ni inchi ya demokrasia. Sindio? Sisi ni inchi ya demokrasia. Na katika demokrasia wananchi ndio wanaamua. Na wanaamua katika uchaguzi. So kila mtu ajipange. Mimi najipanga hii uchaguzi tutakutana. Sindio? Hakuna problem. Sindio? Tutakutana kwa uchaguzi na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya. Na nyinyi wananchi ni watu erevu. Nyinyi mtajua huyu amefanya kazi apite. Huyu ameshindwa na kazi aende nyumbani. Story finish. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? So, hakuna haja ya kuharibu amani ya nchi. Hakuna haja ya ulete fujo Kenya. Hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ngambo, sijui wapi, kupanga panga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie, Kenya is a democratic nation. Katika mpango yetu ya universal health coverage, niliongea na magavana wetu, na tukakubaliana, tuanze pale bottom na community health promoters. Hapa Kajiado tuko na community health promoters 1,700. Wale kwenye kila kijiji na tumewapatia equipment ya kupima mambo ya wananchi. Na kila mwezi tunakubaliana na governor, tunahakikisha wako na marupurupu kidogo waweze kusimamia mambo yetu ya afya. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10. Sasa tutaanza ile program yetu ambayo tulipitisha sheria ya universal health coverage ili tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya anaenda hospitali na aulizwe pesa hata kama ako na ugonjwa wa aina gani, hata ile ya kansa, hata ile ya hypertension, hata ile ya sukari. Tuhakikisha kwamba every Kenyan can go to hospital, be treated, waende nyumbani, na mambo ya universal health coverage ilipia hawa gharama ya hospitali. That is our commitment. We have passed the necessary laws. Tulikuwa tuanze tarehe 1 mwezi huu. Lakini tumeisitisha kidogo kwa sababu ya ile maneno imetokea hapo katikati. But I want to assure citizens of this great nation that as we made a commitment, we are going to implement our universal health coverage for the benefit of all the people of Kenya. And that every citizen, without minding their status or financial capacity, that they will go to hospital, be treated, and our insurance cover will cover all the citizens of Kenya. Mimi nataka niwaeleze vile vile ya kwamba mbali na mambo ya stima, mbali na mambo yale mengine tunafanya, wale waalimu wa JSS ambao tuliwaajiri miaka miwili iliyopita, nilikuwa nimepanga ya kwamba hawa waalimu wote tuwapandishe ngazi waweze kuwa permanent and pensionable. So I want to tell all our JSS teachers, despite the challenges we have in the finance bill, we are going to make sure that we confirm all teachers under JSS before the end of this year so that they can teach, knowing that as we agreed, they will serve under permanent and pensionable terms. Mimi nataka vile vile muelewe ya kwamba katika harakati hiyo ya kusukuma mambo ya maendeleo ya Kenya mbele, hata ingawaje tumepata matatizo kidogo na mambo ya finance bill, mimi nilikuja nikasimama hapa Kimuka
Na nikawaambia hii barabara ambayo ilikuwa inatusumbua kutoka hapa Ngong mpaka ifike Suswa. Karibu kilomita 70 tutajenga. Hiyo barabara tumejenga, imebaki sehemu kidogo, imebaki sehemu ya daraja. Na mimi nataka niwahakikishia kwamba katika mpango yetu ya saa hizi tutahakikisha kwamba tumekamilisha hiyo barabara. Ndio ile mazao inatoka mashambani ifike hapa Ngong, ifike Nairobi, na tuweze kufanya biashara na kuendesha uchumi wa sehemu hii na uchumi wa Kenya kwa taratibu ambayo inafaa. Wale wanapata pesa ya cash transfer wamekuwa pale nyuma wakingojea miezi 3, 4, miezi 5 mpaka karibu miezi 8. Na niliwaambia mimi nikichaguliwa, saa ile mshahara ya wafanyikazi wa Kenya inalipwa, pesa ya cash transfer inalipwa. Na ndio hivyo inaendelea saa hizi. Kila mtu ambaye ako kwenye cash transfer, ile mpango ya zamani ya kuchelewesha pesa ya watu walemavu, pesa ya wazee, pesa ya mayatima, tumekomesha. Sasa as we pay salaries of Kenyan workers, we are transferring money on cash transfer kwa wazee wetu, kwa watu wetu wenye wanaishi na ulemavu, na wale wengine mayatima. Kwa sababu, we must be a caring nation. Hii substation tunafungua hapa ni substation ya muhimu sana. Watu karibu 1,600 watafaidika kutokana na huduma itakayotoka katika substation hii. Watu wa Kikuyu, watu wa Kabete, watu wa Ngong, mpaka Magadi, mpaka Karen, ambao wamekuwa na matatizo ya stima, hasa jioni stima inapotea. Kwa sababu ya substation hii, hiyo shida sasa tumeiondoa kwa kikamilifu. Hapa tumetumia pesa karibu shilingi bilioni 3, na imekuwa ni ushirikiano kati ya serikali ya Ufaransa na serikali ya Kenya. Na mimi nataka nishukuru serikali ya Ufaransa, ambassador wao akiwa hapa, kwa kuungana na serikali yetu ya Kenya. Ambassador, mpigeni makofi, yuko pale. Nataka nishukuru serikali yao kwa kuungana na serikali ya Kenya ili tuweze kuweka huduma ya stima katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nawatangazia watu wa Kabete, watu wa Ngewa, watu wa Denderu, watu wa Kikuyu, watu wa Ngong hapa mpaka kule Magadi na sehemu zote za Karen, ya kwamba tukienda mbele sasa mambo yao ya stima haitakuwa inapotea kiholela. Substation hii itahakikisha ya kwamba mnapata stima ya kutosha.